Habari za wakati huu tena, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu na vipindi vyetu, tunaendelea kipindi vyetu vya afya, na leo ni siku nyingine ambayo tunaanza na mwendelezo wa sehemu ya pili ya ugonjwa wa kisukari cha pili. Na leo tutaangalia madhara makubwa ya ugonjwa huu na matibabu ya ugonjwa huu. Kwa hiyo naomba uendelee kufuatilia, lakini usisite kusambaza ili mwingine apate mbaraka huu, ajifunze naweza kubadilisha mtindo wake zaidi sana na muone Mungu katika maisha yake. Tuliangalia sehemu ya kwanza kwamba nini maana ya ugonjwa wa kisukari, kwa kuna kisukari cha pili na cha kwanza. Tukaangalia visababishi vyake na nini ambavyo nilikuwa tuvifanye. Sasa una tuangalie baada ya ugonjwa wa kisukari cha pili kuwa umeingia ndani ya mwili, madhara yapi unasababisha? Basi uliyaona katika kipindi kilichopita, lakini leo tutaendelea kuyaangalia na matibabu yake haya. Basi tuanze, tuangalie. Ukishapata ugonjwa wa kisukari cha pili, vitu ambavyo vinaathirika kabisa huwa ni neva, yaani nerves, kama wanaita nerves. Maanake mfumo mzima wa neva unaanza kuathirika, na neva inapoathirika huwa inaanzia optic nerve, optic nerve ambazo zipo kwenye macho, ambazo hizi mishipa ya macho kadri inavyozidiwa inaanza kufa. Ndio maana mtu mwenye kisukari uoni wake unapungua, kwa sababu kisukari kimeathiri neva za macho. Kingine katika neva hapo hapo inaathiri sehemu zingine za neva, na niko ni kwenye mikono au miguu. Ndio maana mtu anaweza kukanyaga kara moto lakini hawezi akahisi. Nasi tufanya tuhisi kwamba tumekanyaga kitu kwenye hatari, kwa sababu neva zinafanya kazi. Maanake taarifa inapelekwa kwenye ubongo, ubongo tafasiri unarudisha kwamba hapo ulipo kanyaga ni sehemu yenye hatari zaidi. Lakini kwa mtu mwenye kisukari hicho kitu hakipo. Kingine kinachoathirika ni moyo wake. Mishipa ya ya moyo wa mwanadamu inavyokuwa na sukari nyingi, unaweza kusema kichwa chepesi inaoza. Maana mtu mwenye kisukari ni rahisi sana kupata hypertension au shinikizo la kupanda la damu. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya mishipa yake inaanza kupata changamoto, nyingine inaoza, inakufa. Kwa hiyo hiyo sasa ni hatari zaidi kushafikia sehemu hiyo. Lakini kingine, mfumo mzima, baada ya kuwa mishipa ya damu imekufa kwenye moyo, mfumo mzima mzunguko wa damu unapungua, na baadhi ya maeneo ya mwili wako unaweza kupata damu kidogo sana au yasipate kabisa, na hivyo kupelekea kuvimba kwa miguu. Kwa maana mtu mwenye kisukari miguu yake inavimba, kwa sababu yale maeneo yasipopata damu ya kutosha inaanza kutengeneza shida kubwa. Lakini kingine, figo nayo inaanza kupata changamoto kubwa. Kwa nini? Katika figo ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa nephron, na katika nephron kuna kitu ambacho kinaitwa proximal convoluted tube, karibu na glomeruli pale juu. Katika kutengenezwa kwa mkojo, glucose inatakiwa irudi kwenye mwili kafanye kazi zingine za mwili. Sasa kama damu yako ina sukari nyingi, kwa maana hivyo figo itashindwa kurudisha hiyo sukari, kwa sababu hakuna kinachoweza kuisaidia figo. Hivyo figo yako inazidiwa kuwa na glucose nyingi. Ndio maana kwenye mkojo wa mwanadamu ambaye ana kisukari hiki cha pili unakuwa na sukari nyingi, yaani unakuwa mkojo mtamu. Ndio maana tesimizi wanaweza wakaingia wakaanza kushambulia kwa sababu ya ule utamu mtamu. Kingine, ubongo, nilivyoeleza ni kwamba ubongo takriban nusu ya glucose iko kwenye mwili wa mwanadamu inatumiwa na ubongo. Ila kama glucose itazidi, manake ubongo utatumia kiwango chake, lakini bado itakuwa sukari nyingi, kwa hiyo ubongo unazidiwa. Ndio maana unapata kiu, unaona unapata kiu, manake ubongo unataka irekebishwe hiyo sukari, ili ubongo ukae katika hali yake nzuri. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo cha kufanya sasa nini, tukifanya baada ya kuelewa nini maana ya kisukari cha pili, vyoona sehemu ya kwanza sababu zake au dalili zake na madhara yake tumeyaona. Sasa nini tukifanye ili haya mambo yasimpate mtu, au kama anayo atibiwe kabisa iweze kupona?
vya kufanya ni hivi hapa. Cha kwanza, zingatia kanuni za afya. Hakikisha hautumii kabisa vyakula ambavyo vimekobolewa. Ikiwezekana viache kabisa, kwa sababu vyakula ambavyo havijakobolewa havina nyuzinyuzi. Kwa hivyo vikishaingia kwenye damu, sukari nyingi inafyonza kwa uharaka na kuingia kwenye mfumo wako wa mzunguko wa damu na hivyo kuathiri. Lakini pia vyakula ambavyo vina mafuta mengi, naweza nikasema animal product nyingi zina changamoto na zinapelekea kongosho kupoteza uhisi wake, na hivyo uzalishaji wa insulin unafungua na kupelekea kisukari. Kwa hiyo punguza au acha matumizi ya vyakula ambavyo vinatokana na wanyama kama mafuta, damu, lakini pia maziwa kwa kiwango kikubwa inasababisha pia kupungua kwa uhisi wa kongosho. Kingine, ufanye mazoezi, yani usiwe na kitambi. Kwa lugha nyepesi, usiwe na kitambi, manake ufanye mazoezi ili kupunguza sukari iliyopo kwenye damu yako na kuruhusu mwili ukae katika hali iliyo nzuri zaidi. Kingine, uwe na kiasi. Acha kunywa pombe, lakini pia kula wakati, yani angalau kabla unaenda kulala ule saa 12 afu lale saa 3 au saa 4. Manake mmeng'enyo wa chakula utakuwa umekamilika. Nina tunashauri sana uende ukalale wakati ambapo tumbo lako likiwa wazi, yani hamna mmeng'enyo wa chakula, na utakuwa na afya nzuri sana, lakini pia utalala usingizi mzuri kabisa. Kingine, achana msongo wa mawazo, endelea kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu, kwamba kuna mambo ambayo mwanadamu kama mwanadamu hatuyawezi, ila ni Mungu peke yake. Basi ukiendelea kung'ang'ania yale, inapelekea msongo wa mawazo na hivyo kuwa na chansi kubwa ya kupata kisukari. Kwa hiyo nashauri ule mapema, punguza uzito, kula vyakula ambavyo vinatokana na mimea au acha vyakula ambavyo vinatokana na wanyama. Lakini pia fanya mazoezi, nimeisema. Sasa kama mtu alishapata kisukari tayari, nini cha kumfanya? Katika matibabu tunaangalia hapo, lakini kwa neema Mungu tutakuja tufanye demonstration jinsi ya kumsaidia mtu ambaye ana kisukari tayari. Lakini leo naomba unisikilize kwa hapa, uwe makini zaidi. Kuna mbegu ambazo zinaitwa fennel na fenugreek. Watu na fennel, hivi hapo vinapatikana kwenye maduka na vyakula hasa yale ya Wahindi. Ukinunua fenugreek na fennel, unachukua kijiko kimoja cha mchanganyiko kwa hivi vitu, unaweka kwenye maji, alafu unaomba. Maombi ndio ya msingi sana katika swala hili, kwa sababu ukifanya wewe kama wewe, maanake utakuwa ni sana mganga wa kienyeji, lakini ukimomba Mungu asaidie ili aweze kupona, inakuwa rahisi zaidi. Unachukua kijiko kimoja cha chai, unaweka kwenye maji ya lita moja, unasubiria dakika 40 mpaka 45. Vile vitakuwa vimefyonzwa kwenye maji, au maji ndio yanakuwa maji yako ya kunywa kwa siku. Hii inasaidia kurudisha uhisi wa kongosho. Au ukiona uwezi kuvipata, tumia chia seed. Iliweka kwenye maji afu kunywa hayo maji ambayo ina chia seed kwa ndani. Kingine, huyo mtu ambaye ana kisukari tayari, tuweze kumsaidia kurudisha uhisi wake na kuzalishwa kwa insulin. Anachotakiwa kufanya, awe mtu wa kufunga. Ikiwa ni ngumu sana kufunga, basi afanye hivi. Achukue korosho ambazo ziko roasted, aweke kwenye maji kama punje au kama mbegu 15 mpaka 20, aweke kwenye maji. Vikishalowana ana blend. Akisha blend, atumie hiyo hayo maji ya korosho kublend vifuatavyo: awe na nyanya moja, awe na karoti moja, lakini pia awe na embe pamoja na parachichi. Na anapo blend hiyo juisi, asichuje. Akiacha kuichuja, manake nyuzinyuzi zitaendelea kubaki, na atakunywa hiyo itakuwa kama thimuni slike. Kwa akishatumia, ndio kitakuwa chakula chake kwa siku nzima. Kwa atakula chakula kidogo sana jioni, afa naenda usiku analala kwa uzuri kabisa. Atafanya hivyo kwa muda wa siku 21 akiwa anafanya maombi ya kutosha. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwake kurudisha uhisi ndani ya hizo siku. Lakini eneo yasema nyuma, lazima yafanye mazoezi, awe na kiasi, amwamini Mungu, mambo yanaweza kukaa sawa kabisa. Narudia tena, mazoezi ya muhimu: epuka vyakula vyenye mafuta au vyakula vinavyotokana na wanyama. Lakini kama ana shida ya macho,
anisikilize kwa makini pia hapa. Kama na shida ya macho atafute activated charcoal, lakini pia atachukua kijiko kimoja, atachukua unga wa ngano ambayo haijakobolewa, yani au akipata oats anachukua kijiko kimoja, alafu anachanganya na kijiko kimoja cha mkaa, anatengeneza lile tope. Sasa baada ya hapo, ile tope atachukua kitambaa cheupe, ile tope la mchanganyiko wa oats au ngano ambao unga wa ngano ambao haijakobolewa, anaweka katikati, anajifunga kwenye macho mpaka huko, anakaa dakika 45. Atakuwa anahisi maumivu makali kwenye macho, lakini tunaondoa sumu na kuruhusu mishipa ya damu iweze kufanya kazi. Atafanya kwa muda wa siku 5, asubuhi na jioni, na baadaye mambo yatakaa sawa. Hakuna naye kuonyesha magonjwa haya isipokuwa ni kuacha mtindo mbaya na kumrudia Mungu na kumomba Mungu, na mambo anaweza kukaa sawa kabisa. Na kama ana shida ya miguu yake na vidonda, anaweza kufanywa hot foot fomentation. Lakini zingatia haya, anayemfanyia anatakiwa kuangalia hayo maji. Tunafanya hii kwa ajili ya kurudisha uhisi wa neva, na neva zifanye kazi yake. Kwa hiyo utapima maji ya wewe mgonjwa kutumia kiwiko chako. Usitumie au usiangalie kwamba maji ni ya moto, sio ya moto, kutumia kigaji, isipokuwa tumia kiwiko. Na anapoweka miguu yake, hakikisha maji si ya moto sana, kwa sababu yakiwa ya moto, hata kama akiungua chini aweza akahisi, kwa sababu neva zake zimeshakufa. Uwe makini sana kumfanyia hii. Yote ni kuruhusu protini zako chini ya miguu zipande ziweze kufanya kazi, na kuruhusu neva za miguu na sehemu zingine ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo fahamu ya kuwa mponyaji ni Mungu. Katika kitabu cha Kutoka 15:26 akawaambia kwamba mtasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Anasema yeye ni Mungu, hatatia malazi yote aliyowatia Wamisri, kwa sababu yeye ndiye mponyaji wetu. Kwa hiyo anayeponya ni Mungu peke yake. Ndio maana tunasisitiza ufanye hayo yote, lakini Mungu awe wa kwanza na mtangulize yeye. Katika kitabu cha Yeremia 30:17, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Kwa hiyo ni Mungu anayeponya na kuondoa jeraha zote. Mungu akubariki, Mungu akuangazie nuru ya uso wake. Uwe na siku njema, karibu tena katika vipindi vingine vinavyokuja. Usisahau kusubscribe, usisahau kusambaza, na imani yangu utafanya hivyo. Mungu akubariki sana, asante sana.